anashinda mama Lima. Kelima. Can you see me? I'm in the farm. Yes, this is called millet. No joy ni mwere. No joy ni mwere. Yes, joy. Millet. Nikuingia shamba na kulima. Nataka nipande mboga hapa. It's raining this time guys. Kuna clouds. Nini? Nitachelewa. Imekuja na fujo. Lazima tupande mboga hapa. Hii area yote mpaka huko. Unaona? Kule mbele ya ndizi huko tunaonyesha. Mboga tupande. So guys tuko hapa. Mimi leo ndo nalima. Leo sihamini nalima. Ngebu unamaliza alafu na una tupe jembe. You hear? Wao ushike pia ulime uone. It's not easy. You need some, eh? It's not easy. Woo. Mawe nayo. So yeah guys, I'm still on the project. Nalima, nataka nipande mboga hapa. Kunde, sukuma, spinach. Hizo vitu za kitchen. Vitunguu. So kipitia, I'm going to be doing this. Today na plow ama na limia alafu ndo nipande kesho. Mvua ndo hiyo inakamba hivi. Hata siwezi maliza leo kulima since jana mvua inanyesha. It's so heavy ndo me decide acha nilime nipande. Why not? Okay. Bye for now.